msingi ni washukuru mashabiki wote kwa ujumla walivyojitokeza na wanavyoendelea kutuunga mkono wanapamba, na niwapongeze pia wachezaji kwa namna walivyopambana kufa na kupona kuhakikisha kuwa tunapata hii alama moja, kwa sababu hii ni ligi kuu, kila timu imejipanga, kila timu imesajili. Sasa hivi tunatokana na hili, na sasa hivi mawazo yetu tunayapeleka kwenye mechi ya tarehe 24 ambayo tutaweza kucheza na Dodoma Jiji, watakuwa hapa nyumbani. Siku hiyo tutahakikisha pointi tatu muhimu zinabaki hapa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa washabiki wote, lakini pia kuwapongeza waendelee kujitokeza hiyo tarehe 24 kwa ajili ya kuja kuiunga timu yetu mkono. Premier League ni ngumu na inahitaji sana supporta ya mashabiki kutoka kanda ziwa. Tuweze kujua kutumia vizuri kiwanja cha nyumbani. Na kiwanja cha nyumbani kinanogeshwa sana tukiwa na mashabiki wengi. Wanawapa nguvu wachezaji, wakiwapa nguvu wachezaji wataweza kucheza kwa kujituma. Kwa hiyo ile leo tumepokea na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kupata angalau hata point moja si haba.